Mwema amuika kaunti ya Mombasa kuma imanyesioni nene vamwe na siyake uvundi ni madhocha na moko eli itambia ya President William Ruto kwetekila kwa mbesi ya unenanya wa maundu alame dhitwe mayiku milandi ya Kenya. Mwema takana itambia ini yuviki ya kutethe siya vanene kwa liuloa kwa mawalani amwe na alame dhitwe maimuvinye ya mwenendi amuika a ingini makathi ya itambia ya kuvitu kithua kwa bil nzao ya IBC undu ula mekuwe takana nuvu chomunene na nugu tethe siyavanene amuika alame na mea maha kukitea kivila cha kanaivila kivaduka niosia utongo ilivoti ya Angelina Mose. Amuika ana alani ndongo imanisio nene na colleges wa musini wa Mombasa ni mawetakana maandamano ala mana atuwezi ICO ni kivaduka nyo ni mavikie kusia matunda ni kuithuwa yu President William Ruto kuyo mwondhe ni watanga asasi ikalosia mwanya siya kunena na siya maundu ala medhi utumayi kumbila ndhi ya Kenya si ikalosia medhi nye thanza tuvalando ya na imo na miongo itano makethi wa mavikite. The protests have proved to have a positive impact on matters, democracy, and have increased the mileage in matters, check and balances with the government. We support such kinds of gatherings, but we condemn the hooliganism and the goons who infiltrated the peaceful protest. Ingini makathi ya vanene ya muika kuyumilia kwa wingi kavindani kama andamono a na kusukumi isi ya selikali kulea kufitu ukithia motala tala wa ilovia wa mwaka wangilili miongo ili na inya. Na kwa vijana pongezi kwa kujitokeza kwa wengi ili kupigania nchi yetu, haswa vijana wa Mombasa, na pia tunampa pongezi gavana wetu kwa kujitokeza pia kuja kutusaidia. Ona huyo vaa mwikaani mawetakana itambiini wananyua kwa liuka kwa utongoi vandhi ya Kenya. Vala mwumania vanane ngendilila inalikilila maandamano a na kwa nangamali ya NND. This is a noble cause and it shows that youth are informed on matters leadership and governance. The hooliganism and the goons who infiltrated the protest are an enemy of the people, enemy of the society. Because this is a matter of national concern, and them undermining it should be dubbed as treasonous. Like last week, we had a friend who was arrested. The reason being, alikuwa ona pikipiki. So there's that assumption that ukionekana unapita na pikipiki, umebebana tuseme wewe na mwenzako, it's a challenge. You can't even go to a place with your friend with a motorbike. Inakuwa ni challenge kubwa sana, unajiona ni kama, yani unaonekana ni kama wewe ndo, miongoni mwa wale ambao mmeleta hizi rapsha. Kwa sababu ya kubebana na hizo pikipiki. So, what I'll urge is polisi tukue makini sana wakati wa kufanya mambo kama haya. Wanauwe vaa mwika ayu ni makathi ya vanane itambia President William Ruto ya kuikia saina kufitu kithia bili ya IBC. Undo ulama wetakananu kufikia kuona makamishina eo manza mae maisa kuwa vama na kutethesi ya mwika alame na mea maku kitivila siaki uteti. Kando na yote pia, mimi nina furaha kwa sanctioning ya bill ya IBC leo, ambapo mimi nina imani itatupa fursa sisi vijana wanasiasa hapo mbeleni. Kwa hayo machache naweza sema we have the hopes and dreams, but we lack the ways and means. Tungependa mutusikize. Ona huyo vomo maatandhi ya vamo sinu wa Mombasa ni makathi ya mwika kwa kuungamia maandamano a ni kana kutoa isionene na President William Ruto maweta kana kavinda ni kala kuina maandamano ni makuwa atawasi umunene na mugu kukosekana. Kwa hivyo tunashukuru sana vile tunaona sasa hakuna maandamano, vijana wameamua sasa wacha ongee na President na wamesikia. Tunashukuru sana Gen Z kwa sababu mumesikiza President na kila kitu ni dialogue. Hii Kenya ni ya Kenya, ni ya kila mtu, na bila biashara hii Kenya haiwezi endelea. Tukiendelea hivyo ekonomi yetu inaendelea kukufa na sisi ndio tunaumia. Nasema ni asante kwa sababu umesikiza wito na nyinyi mwenyewe umekaa chini mkasema tuzitishe maandamano ndio tusikize President vile atasema. Injini yetu, wacha inji tuipeleke mbele. Gilivote ya vilingi wa Mauvo kuma kaunti ya Mombasa ni cha wa Angelina Mose.